السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين، وبعد. Tukiendelea na darasa letu baada ya kuwa siku ya jana tulizungumzia hukumu ya mtu anayepinga chochote katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala na sifa zake ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tukaona ya kwamba mtu huyu anayepinga majina ya Allah subhanahu wa ta'ala au kupinga sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi mtu huyu anakuwa ameingia katika kufuru, anaingia katika kufuru kama ambavyo walivyokuwa wakifanya washirikina wakipinga jina la Allah subhanahu wa ta'ala Ar-Rahman. Allah subhanahu wa ta'ala akasema wahum yakfuruna bir-Rahman. Ama siku hii ya leo, siku hii ya leo tutaangalia mlango mwingine ambao unazungumzia at-ta'addubu ma'a ar-rububiyyah, at-ta'addubu ma'a ar-rububiyyah, kuwa na adabu katika swala zima la utendaji wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maana ya kwamba kuheshimu yale yote ambayo yanamhusu Allah subhanahu wa ta'ala na kuyegemeza kwake peke yake, kuyegemeza kwake peke yake. Katika kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala adabu ni kuchukua jambo ambalo linamhusu yeye katika vitendo vyake kumwegemezea mwingine katika viumbe wake Allah subhanahu wa ta'ala. Qauli Allah ta'ala, qauli ya Allah mtukufu amesema ya'rifuna ni'matallahi thumma yunkirunaha. Wa tamamul aya wa aktharuhum kafirun, kwamba wanaifahamu neema ya Allah subhanahu wa ta'ala kisha wanaipinga. Wanaifahamu neema ya Allah subhanahu wa ta'ala kisha wanaipinga, yani wanafahamu kwamba yale walionayo katika neema mbalimbali, katika mali, mtoto na nyumba na vinginevyo, wanafahamu kabisa kwamba hivi ni vya nani? Ni vya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini wanapinga, na upingaji wao ni kuviegemeza kwa asiyekuwa Allah, ima kuviegemeza kwenye nafsi zao kwamba wamevipata wao kwa ujanja wao, au kuviegemeza kwa wazee wao, maana vitu tumevipata kutoka kwa wazee wetu, wakamsahau Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ndiye aliyewapa wazee wao hizo mali. Hii ikawa ni shirki katika rububiyya, kwa maana ya kwamba umechukua haki ya Allah subhanahu wa ta'ala kaegemeza kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, inakuwa ni shirki hiyo. Na haki hiyo ni katika vile ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala ameviumba yeye na akampa mwanadamu. Kwa nini wewe uchukue vitu alivyofanya yeye Allah mwenyewe afu ugemeze kwenye nafsi yako kana kwamba wewe ndio umefanya?
au ukamwegemezea ukakiegemeza kiumbe. Qala Mujahid, hapa zimekuja maana nyingi katika kauli za mufassirun mbalimbali waliofasiri hii aya, ani maana ya watu ambao wanaifahamu neema ya Allah subhanahu wa ta'ala, wanafahamu kwamba hii ni neema ya Allah subhanahu wa ta'ala, kisha wanaipinga. Miongoni mwa kauli ni kauli ya Mujahid rahimahullah ta'ala, ma maanahu, yani kauli yake hii inanukuliwa, anasema huwa qawlu rajuli hadha mali warithtuhu an abai, kupinga neema ya Allah subhanahu wa ta'ala ni sawa na mtu kusema hii ni mali yangu, hii ni nani, hii ni nini, ni mali yangu, warithtuhu min abai, nimeirithi kutoka kwa wazazi wangu au kwa wazee wake, amerithi huko. Kwa hiyo ikawa hii ni kupinga neema ya Allah subhanahu wa ta'ala, pamoja na kwamba unajua kwamba yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyekupa neema hiyo, lakini unamsahau Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe unawazingatia wazee wako ambao wao ni sababu, na unajizingatia wewe. Na ukiangalia hii mali imepatikana kwa wazazi wako kwa kupitia kadari za Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ndiye amekadiria wale wazee wako wawe na mali hiyo, na sheria ya Uislamu ikakadiria mali hiyo ikufikie wewe kupitia urithi, kwa sababu urithi ni mali inayohama, na mirathi ni mali inayohama kutoka kwa mtu aliyekufa kwenda kwa yule anayerithi, na hiyo ni sheria ya Uislamu imefanya hivyo. Sheria ni sheria nani? Ni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bila shaka hii mali aliyokupa ni Allah, kwa sababu yeye ndiye kaweka sheria hiyo. Sasa kwa nini unamsahau yeye Allah subhanahu wa ta'ala, na unawakumbuka mababu zako na wengineo? Sawa Kwa hiyo kufanya hivyo, ikiwa mtu ataegemeza mali kwa asiyekuwa Allah, kwa kumsahau Allah ambaye ndiyo msababishaji, basi huyo mtu anakuwa amefanya shirku fi rububiyya, maana ameegemeza haki ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nafahamiana vizuri ni katika maana za aya hii, ya'rifuna ni'matallahi thumma yunkirunahu. وقال عون ابن عبد الله يقولون لولا فلان لم يكن كذا. Yani maana yake ni kwamba watu wanakuwa wakisema lau kama asingekuwa fulani basi kusingetokea kitu fulani, asingekuwa fulani kusingetokea kitu fulani. Sawa, laula fulanun lam yakun kadha, inawezekana kuna madhara yametokea. Kwa hiyo ikawa katika maana ya neema ni kupata manufaa au kuzuia madhara. Hiyo ikawa ni maana yake, ni maana ya neema. Neema ni kupata manufaa au kuyazuia madhara. Katika maneno ya Mujahid rahimahullah ta'ala yanaonyesha manufaa ambayo yanapatikana kwa mtu akaegemeza kwa nani? Kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika maneno ya Aun ibn Abdullah unaonyesha madhara yaliyozuilika kupitia kama angekuwepo fulani. Kwa hiyo ikawa neema hiyo imeegemezwa kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo inakuwa ni ashirku fi rububiyya, ashirku fi rububiyya, kwa sababu anayehusika na kunufaisha na kudhuru
na kuzuia madhara ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala anasema huwa alladhi yujibu al-mudhtarra idha da'ahu wa yakshifu as-su' wa yakshifu as-su'. Yeye Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ndiye anajibu maombi ya mtu aliyedhikika, ambaye ana taabu, kapata shida, yeye ndiye anajibu maombi yake. Wa yakshifu as-su', ndio muondoshaji wa mambo mabaya. Lakini pia Allah subhanahu wa ta'ala amezungumzia washirikina kwamba kuna muda huo wanamkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala wakiwa na matatizo, wanamkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala, wanamuomba waondoshie matatizo, na kisha waondoshia matatizo, basi wanamsahau Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa idha rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu ad-din falamma najahum ila al-barr idha hum mushrikun. Kwa maana ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala, hawa watu wanapokuwa wamepanda jahazi, wanaona hali ya bahari ni mbaya, mawimbi makubwa, upepo mzito, watu wanaona sasa hapa kuna hati ya kuminuka na jahazi hili na kufa na maji. Watu wanaingiwa na hofu. Hii hali huwezi kuielewa mpaka ikufike. Ina maana kwamba hapa ni kana kwamba ni story tu, lakini anaelewa yule ambaye alipanda jahazi, ima ni meli au ni boti, alafu bahari ikachafuka, mawimbi yakawa makubwa kweli kweli, yanakaribia kuifunika nini ile boti, kuifunika. Inakosa ustahimilivu ile boti, inakuwa inacheza, inaenda huku inaenda huku. Hivi wakukusaidia hapo ni nani? Na utakie muomba hapo ni nani akusaidie? Hapo bwana wako wanasahau wale waungu wao wote, wale wanawasahau. Wanamkumbuka nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Hao kwa ni washirikina wa zamani, lakini sio sasa hivi. Washirikina wa zamani ndio walikuwa hivi. Hao sasa hivi wao shiriki yao ni muda wote, yani hata kama kuna shida wao ni Yesu. Hao sasa hivi shiriki yao ni mbaya sana, tofauti na zamani. Zote ni shiriki lakini wa sasa hivi wamefanyaje? Wameendelea katika ushirikina wao. Ina maana shetani amewaweza kiasi kikubwa sana, kiasi cha kwamba wakamsahau Mola wao hata kwenye shida. Kwa hiyo fa idha rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina din falamma najahum ila al-barr idha hum mushrikun. Allah anasema falamma najahum ila al-barr, kwamba pindi tunapookoa kutoka tukawafikisha nchi kavu wakiwa salama, wanaanza ushirikina wao, ikionyesha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiyo anayeondosha madhara, yeye ndiyo anaondosha madhara. Kwa hiyo yatakapokuondokea madhara, usije ukayegemeza neema hiyo ya kuondokewa madhara kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, ukamsahau Allah subhanahu wa ta'ala. Kifanya hivyo utakuwa umekufuru neema ya Allah subhanahu wa ta'ala ya yeye kukuondoshea madhara, na hapo utakuwa umemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu umemweka mwingine sehemu yake. Nafahamiana vizuri? Wewe unatakiwa umweke Allah peke yake katika majambo yako. Pia katika maana ya aya hiyo, waqala ibn Qutayba yaquluna hadha bi shafa'ati alihatina, washirikina hao wanasema kwamba hili jambo limepatikana
na limewezekana kwa sababu ya uombezi wa wale waungu wetu, uombezi wa wale waungu wetu. Ina maana washirikina walikuwa na waungu wao ambao wanawaomba, wanajikurubisha kwa wale waungu, alafu wale waungu wao wanawaombea wao kwa nani? Kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wapo watu wanaitakidi hizo mpaka leo hii, kama wale ambao wanaabudia watu baada ya kuwa wameshakufa, wameingia makaburini, wao wanaenda kuwaomba wale watu makaburini. Alafu kiwaambia, wanakuambia kwamba wale wanatuombea sisi, hatuwaombi wao, tunajua kwamba wale hawawezi kutunufaisha, hawezi kutudhuru, kwa hiyo wao wanatuombea kwa Allah. Kwa hiyo Allah ndiye anayetupa hayo manufaa. Sasa hapa haya ni maneno ambayo yanagongana bila shaka. Unaposema kwamba wale hawanufaishi, sisi tunajua kwamba hawatunufaishi. Sasa kama unajua hawakunufaishi, kwa nini unawaomba? Hivi ukiwaomba, si ndio maana yake unatafuta manufaa kwa wao? Na manufaa hayo si ndio ya kupatikana ile msaada wa Allah kupitia wao? Si hayo manufaa? Sio manufaa Nasallallahu salamata wal afia. Katika maana zake, waqala Abu al-Abbas baada hadithi Zaid ibn Khalid alladhi fihi, Ibn Abbas amesema katika baada ya hadithi ya Khalid ambayo ndani ya hadithi hii yapo maneno yanasema, inna Allah ta'ala qala asbaha min ibadi mu'minun bi wa kafirun bi, yani wameamka asubuhi katika waja wangu, wapo wanaoniamini na wapo wanaonipinga. Nadhani mnakumbuka hadithi hii ilikuwa ikizungumzia masuala mazima ya kuegemeza uteremkaji wa mvua katika nini? Katika nyota. Baadhi ya watu wakasema mutirna binaui kadha, mutirna binaui kadha, yani mvua imenyesha kupitia nyota fulani. Kwa hiyo wakaegemeza uteremkaji wa mvua kutoka kwenye nini? Nyota. Nyota ndio imeteremsha mvua. Wakamsahau aliyeumba nyota ambaye ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hao wakawa wamekufuru kwa sababu wameegemeza swala zima la uteremkaji wa mvua kwenye kitu ambacho sio nani? Si Allah subhanahu wa ta'ala. Wamekufuru, maana fanya shirki, na shirki ni ukafiri. Sawa? Alhadith waqad taqaddama, na hadithi imetangulia, wa hadha kathirun fil kitabi wa sunna, na swala hili limezungumziwa kwa wingi sana katika kitabu na sunna. Yadhummu subhanahu man yudhifu in'amahu ila ghairihi, Allah subhanahu wa ta'ala anamsema vibaya yule ambaye anayegemeza neema yake kwa asiyekuwa yeye. Wa yushriku bihi, anakuwa mtu huyu ni mwenye kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala katika hilo jambo na kitu kingine. Qala baadhi salaf, wamesema baadhi ya wema waliotangulia, huwa kwa kaulihim, hiyo aya ina maana ni sawa na kauli ya watu wanaosema kanatir rihu tayyiba, upepo ulikuwa mzuri. Maana hapa nazungumziwa safari ya baharini, na watu wanapokuwa wanasafiri, basi kitu ambacho huwa wanakiogopa kwa wao waga ni nini? Ni upepo, sababu upepo ndio unazalisha mawimbi ya bahari. Kwa hiyo wao wakasema kana rihu tayyibatan, upepo ulikuwa mzuri, upepo ulikuwa umetulia, bahari imetulia. Wal mallahu hadhiqun, na yule nani nahodha, sawa na huyu nahodha alikuwa ni hodari wa uendeshaji wa jahazi lake au meli yake, kwa ni hodari kwa kweli. Hadhiq
maana alikuwa ni mtaalamu kweli kweli, kamsahau Allah, wakamsahau nani? Allah subhanahu wa ta'ala, wakaegemeza ufauluji wao wa safari yao kwa kutulia kwa upepo na uhodari wa nani? Wa nani? Wanahodha, kwamba hivi viwili ndivyo vimepelekea safari imekuwa ya amani bila kuzama watu. Hivyo hii si sahihi jamani. Inatakiwa tujue kwamba swala zima la mtu kusalimika na jambo lake lolote lile, basi ni kwa msaada wa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Sio yule aliyepambana kwa sababu ni hodari, wala si chochote kile, isipokuwa ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na tukichunguza vizuri mafunzo ambayo huwa tunayapata katika safari za meli, ajali za meli, kuulizeni swali, mara nyingi meli waga inazama ikiwa maeneo gani? Meli waga inazama wapi? Mara nyingi inazama wapi meli? Meli wewe inazama wapi? Nongwe, katikati. Meli waga inazama ikikaribia bandarini, watu waishaona makazi yao yale nyumbani pale, kishakuwa na matumaini ya kufika nyumbani salama. Au nyinyi mlijua hilo? Mpaka Waswahili wakawa na msemo, wanasema meli huzama bandarini, meli huzama bandarini. Yani kishakuwa na matumaini ya kufanyaje? Ya kufika salama, ndio meli inafanyaje? Inazama, watu wanakufa. Nasallallahu salama wal afia. Kuna meli moja ni maarufu inaitwa MV Bukoba, mnajua? Ilizama na watu walikuwa ishaanza kuona nini wanakokwenda. Na kuna meli nyingine ilizama kwa Zanzibar inaitwa MV Spice, hivyo MV Spice Zanzibar. Sijui anatoka Zanzibar na kuja Pemba, ndio ilikuwa hivyo. Watu walikuwa ishaanza kuona fukwe, wanaona pale. Meli kafanyaje? Kazama. Au hamlijui hilo? Basi kama hamlijui ndio mlijue kwa nini meli imekuja kuzama karibia na kufika, hali ya kuwa masafa ambayo yachakatika huko mbele ni makubwa sana. Niambieni, uhodari wa huyu nahodha unakuwa wakati gani? Yani sehemu ya hatari zaidi ni ipi? Si katikati ya bahari, kwa sababu ndiko kuna hofiwa kwamba hapa meli inaweza kufanyaje? Ikazama. Basi huyo mtu anakuwa makini kweli kweli. Sehemu ambayo ametumia nguvu nyingi kujitahidi meli sizame, ndipo meli inafanyaje? Inazama. Meli haizami, inakuja kuzama sehemu ambayo yeye ana matumaini kwamba hapa sasa tumeshafanyaje? Tushafika. Ndio inazama sasa. Subhanallah. Hii ni kuonesha kwamba al-amru kulluhu lillah, jambo lote ni la Allah, min awwalihi ila akhirih, mwanzo mpaka mwisho. Usimwachie, usitegemee nafsi yako hata chembe. Kule kote watu walikuwa wanaomba dua kule, Allah tufikishe salama, Allah tufikishe salama, tufikishe salama. Wanaogopa, wanafanya adhkari, wanamuomba
Ukaribia kufika, dua hamna tena, si ndio? Hapo sasa wanategemea nafsi zao, tutafika hapa hapata kizama, nitadai tu, nitaogelea. Umeona hivyo? Ina maana ile ikhlas ya kuegemeza utegemezi kwa Allah imefanyaje? Wewe chunguza wewe mwenyewe nafsi yako. Unapokuwa na matatizo ndipo unapomkumbuka vizuri sana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini matatizo haya yanapoenda yanapungua yanakaribia kuisha, utegemeaji wako unakuwa ni ule ule. Si unapungua? Sasa kumtegemea Allah pia kuna shuka. Unakuwa kama vile unategemea nafsi yako. Maana yake unajiona hapa mimi naweza. Hapa sasa mimi naweza. Hapa unaweza. Sasa hapo unapoweza Allah anakuonyesha uwezi. Ndipo mambo yanapofanyaje? Yanapoharibika. Ndio maana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha sana dua ambayo tunatakiwa tuiombe kila asubuhi, kila jioni. Ya hayyu ya qayyum birahmatika astaghith aslih li sha'ni kullah wa la takilni ila nafsi tarfat ain. Hii ni dua moja adhim sana ambayo inatakiwa tukithirisha sana kuiomba kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maana ya dua hii ni kutokuruhusu kujiegemezea nafsi yako chochote kile. Ya hayyu, nasema ya hayyu ya qayyum. Al-hayyu al-qayyum ni majina ya nani? Kwa unamuomba kupitia majina yake, kwa sababu alituambia tumuombe kupitia majina yake. Lakini pia haya majina yamebeba maana. Al-hayyu ni mwenye uhai uliokamilika, ambaye hauingiwi madhaifu ya aina yote, ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hasinzi, halali, hafi, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, kullu shay'in halikun illa wajha, kila kitu kitaangamia isipokuwa uso wa Allah. Maana yake Allah mwenyewe. Sawa? Naam. Kwa hiyo huyu ni al-hayyul qayyum, yani ni mwenye uhai uliokamilika, hauingiwi na madhaifu. Na katika aya nyingine Allah Subhanahu wa Ta'ala anazungumzia kwamba tumeumba mbingu na ardhi, alafu mwisho aya inasema wama massana min lughub, na wala hatujapatwa na aina yoyote ya uchovu, hatujapata uchovu. Tumeumba mbingu 7 na ardhi 7 na wala hatujapata aina yoyote ya uchovu. Tofauti na wale na Wakristo wanaosema kwamba Mungu aliumba mbingu na ardhi sijui kwa siku 6, alafu siku ya 7 akapumzika. Nyinyi mnakubaliana na hilo? Mungu anapumzikaje? Allah anapumzika? Allah anasema kullu yawmin huwa fi sha'n. Kullu yawmin huwa fi sha'n. Kila siku Allah yupo na jambo anafanya. Sawa jamani? Sasa anapumzika vipi? Mtu anapumzika anakuwa anafanya nini? Si yupo tu amekaa amelala, yani afanye kitu, ndio maana kupumzika. Kullu yawmin huwa fi sha'n. Afinyi mtuambiaje kwamba Allah anapumzika? Si Wakristo ndio anasema hayo mambo. Sijui tutapumzika, tutafanya kazi kwa muda siku 6, nasikia sana toa ushahidi. Tutafanya kazi kwa muda siku 6, tutapumzika siku ya 7 kwa sababu Mungu mwenyewe alipumzika siku ya 7. Shahada yani. Mungu unamfananisha na viumbe. Mungu anapumzika nini? Nasallallahu salamata wal afia. Naam. Kwa hiyo ala kulli hal, kwamba ukisema wala takilni ila nafsi tarfata ain,
usiniegemezee jambo lolote katika nafsi yangu, tarfata ain, yani upepesi, yani kiasi cha kupepesa kwa jicho. Sawa? Hivi fanya hivi, unaweza ukakadiria hicho kiasi hicho, yani speed yake unaweza kidogo sana yani umegusa hivi, hata hicho unamwomba Allah asiegemeze kwenye nafsi yako hata chembe, kwamba ni wewe unaweza. Usiegemeze hilo, usiegemeze, mwachie nani? Yeye mwenyewe afanye, kwa sababu ni mdhaifu, nafsi yako ni dhaifu. Sasa unategemea mdhaifu akiegemezewa jambo atafanya jambo likamilike, liwe kamili? Sikuwa kamili jambo hilo, kwa sababu alilofanya ni nani? Ni mdhaifu. Lakini akilifanya likamilika mbele Allah subhanahu wa ta'ala, jambo hilo linakuwa kamili au linakuwa na mapungufu? Kamili. Ndio maana jana tumetolea mifano hapa. Ukivaa kiatu kaanza kutembea kwa muda fulani, kinafanyaje? Kinaisha, si ndivyo? Lakini mguu wako unaisha. Mguu umeumbwa na nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Hicho kiatu katengeneza nani? Mwanadamu, si ndivyo? Mwanadamu kapewa elimu ya ambayo kapewa uwezo unaendana na wanadamu wake, atengeneze kitu chake. Kikawa kile kitu kina madhaifu kwa sababu kimetengenezwa kwa uwezo wake Allah, ule uwezo wa kibinadamu ambao Allah kampa huyo mtu, lazima kiwe kina mapungufu, lazima mapungufu yake ndio hayo. Kama ni rangi inapauka, ndivyo inaisha, hicho ni cha mwanadamu. Ukikatika mkono, Allah tusalimishe, kitokea mtu amekatika mkono, unaweza kupata mkono mwingine? Upo mkono mwingine? Upo? Hamna mkono mwingine. Ukiwekewa mkono mwingine utaitwa mkono bandia. Ina maana kwamba ule mkono hawezi kufanya kazi katika ufanisi wake kama ulivyokuwa mkono wenyewe ule wa asili, kwa sababu huu mkono umeumbwa moja kwa moja na nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Huo bandia ni kwa uwezo wa nani? Uwezo aliopewa mwanadamu, uwezo wa kibinadamu. Kwa hiyo una mapungufu. Lazima kila jambo ukitaka likamilike mtegemee nani? Allah, liwe vizuri sana. Lakini ukitegemea nafsi yako, basi ndio mwanzo wa kufeli. Siku moja nilikuwa wapi kule Mwanza, tulikuwa tunapanda feri. Simejua feri ile ilikuwa ni feri, ilikuwa ni boti, siku vizuri. Maana tulikuwa tunatoka, ilikuwa ni meli, tulikuwa tunatoka Mwanza mjini tunaenda Kelewe kisiwani. Sasa kuna bwana mmoja, kwa sababu kabla ya kupanda watu ile meli waga yanaanza magari kwanza, yanaingia magari kwanza, shatulia sasa, na watu ndio wanafanyaje? Wanaingia. Sasa yule bwana mmoja wana kastaajabu kweli ile jambo. Akasema yani hao wazungu hatari sana. Ilibakia kidogo tu wawe Mungu. Maana wanachokifanya hapa ni hatari, yani lile dude lilitengenezwa kubwa, linapakia magari, linapakia mizigo mikubwa. Halafu alifanyaje? Alizami. Hii kwa sababu huyo sidhani kama alikuwa Muislamu. Lakini Muislamu hawezi kuzungumza hivyo. Kwani hao wazungu wametokea wapi? Umejiumba? Hizo akili umejipa wenyewe. Nani kawapa? Isitoshe Allah ndiye amelisalitisha lile dude lisizame yeye. Akitaka itazama. Kwani huwa hayazami? Si yanazama? Yanazama.
Allah akitaka lizame itafanyaje? Tazama. Lakini kwa sababu yeye Allah subhanahu wa ta'ala amelisalitisha lile bahari likubali kubeba lile dude na lisizame, basi ndio maana halizame. Kama tutakuja kuona kwenye sura an-Nahl, Allah subhanahu wa ta'ala namna alivyoelezea neema hizi zote hizi ambazo tunazo katika ulimwengu huu, na kwamba ni yeye ndio muumbaji na ni yeye ndio mfanyaji wa kila jambo mnaloliona. Kwa hiyo sisi hatutakiwi kuegemeza mambo tunayoona tumefanya wenyewe au tumefanyiwa tukaegemeza kwa asiyekuwa nani? Kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema wa nahwi dhalika mimma huwa jarin ala alsinatin kathiratin, na mfano wa hayo katika yale ambayo yanapita katika ndimi za watu wengi. Fihi masail. الأولى تفسير معرفة النعمة وإنكارها، kufahamu tafsiri ya kuijua neema na kuipinga. Kujua neema na kufanyaje? Na kuipinga. Ina maana kwamba hawa mushrikun wanazijua neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Na swala hili jamani, mkisoma sura an-Nahl mtaona Allah namna ambavyo ametaja kwamba yeye ndio mfanyaji wa kila kitu. Kiangalia katika sura an-Nahl kuanzia aya 3, Allah anasema khalaqa as-samawati wal arda bil haqq, yeye ndio ameumba mbingu 7 na nini na ardhi kwa haki. Kisha akasema ta'ala amma yushrikun, Allah ametakasika na ile yote ambayo wanamshirikisha kwayo. Wazi? Khalaqa al-insana min nutfatin fa idha huwa khasimun mubin. Allah subhanahu wa ta'ala amemuumba mwanadamu kutokana na nutfa ambao ni maji na ma'u mahin, maji ambayo ni dhalili sana, mani. Lakini baada ya hapo huyu mwanadamu anakuja kuwa ni mgomvi wa Mola wake, anapinga neema za Mola wake, hataki kumwamini Mola wake, anapinga kufufuliwa na mengineyo katika maana za aya hii. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akasema wal an'ama khalaqaha lakum fiha dif'un wa manafi'un wa minha ta'kulun. Hapa Allah anazungumzia wanyama ambao mnawafanya kuwa ni kupitia ngozi zao, mnafanya kutengeneza nyumba, kutengeneza mavazi na mengineyo. Lakini katika wanyama hao mnakula, mnatumia kama chakula. Walakum fiha jamalun hina turihun wa hina tusrihun wa tahmilu athqalakum ila baladin lam takunu balighihi illa bi shiqqil anfus inna rabbakum la raufur rahim. Naam, ameelezea ubebaji wa mizigo kupitia wanyama. Sisi katika zama zetu hizi Allah subhanahu wa ta'ala ametupa viumbe vingine, si ndivyo? Viumbe ambao ni nini? Ni nini? Magari, si ndio? Au magari sio viumbe? Tayeb, Allah ametupa magari, ametupa basikeli, pikipiki, ametupa nini? Ndege, treni na mengine. Lengo lake nini? Kutubeba sisi na kubeba mizigo yetu katika vile vitu. Wale watu wa zamani walikuwa
wanatumia nini? Farasi, sivyo? Wakitumia punda, wakitumia nini? Wakitumia ngamia na vinginevyo vingi. Sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala akatupa hivi vifaa hivi ya magari na vinginevyo. Hivi vitu tumepata sisi kwa ujanja wetu au ni kwa ujanja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala na uwezo wake? Tayeb. Allah anasema vinakubebeeni mizigo yenu ila baladin lam takunu balighihi illa bi shiqqil anfus, kufika katika miji ya mbali ambao hamkuwa na uwezo wa kufikia miji hiyo isipokuwa kwa tabu sana. Inna rabbakum la raufur rahim, fika Mola wenu ni mpole mwingi wa huruma, amekuhurumieni. Haya, angalia zama hizi kuna ndege. Kwa zamani mtu asafiri hapa mpaka wapi mfano mpaka wapi, tuseme labda atoke hapa mpaka Morogoro, angetumia siku ngapi? Kwa mnyama siku ngapi? Lazima aende apumzike, alale. Ile mnyama nenda kiwa alale, ale, anywe, apate nguvu, au safari ifanyeje? Ni siku nyingi. Lakini sasa hivi Morogoro inaenda kwa siku ngapi? Masaa mangapi? 5. Haya, tuseme masaa 6. Tenda Morogoro. Hiyo ni neema ya Allah au sio neema ya Allah? Au ni neema ya wazungu? Neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, si ndio jamani? Tayeb. Allah anasema amekumbieni wanyama, wal khayla, ndio farasi, wal bikhala, nyumbu, wal hamira, punda, itarkabuha wazina, ili muwapande na muwafanye kuwa ni nini? Mapambo. Wa yakhluqu ma la ta'lamun, lakini pia Allah Subhanahu wa Ta'ala bado anakuumbieni vitu ambavyo nyinyi hamvijui bado. Sasa tukisema wa yakhluqu ma la ta'lamun, inaingia vitu gani? Kipindi hicho wanaambiwa maswahaba ambao ndio aya imewashukia, hivi vilivyotaja vyote wanavijua, sawa? Farasi, huyu nani, huyu nyumbu, punda, nani, hivi wanavijua, na wanyama wengine ambao wanapanda. Allah anasema litarkabuha wazina, ili mvipande na mvifanye kuwa ni mapambo. Lakini wa yakhluqu ma la ta'lamun, pia anaumba vingine ambavyo nyinyi hamvijui. Ni vipi? Ndio hivi sasa hivi wao wanavijua, ma yaarifunaha. Ndio hivi ambavyo nyinyi wa zama hizi mnavitumia, lakini na nyie kuna vingine vitakuja ambavyo nyinyi kwa zama hizi hamvijui, watakuja kuvitumia watakao kuja baada yenu. Yani hii aya itaendelea kufanya kazi hivyo hivyo. Watakuja watu huko, watakuja na vipando ambavyo havijai kuwepo, nyinyi hamvijui. Allah atawaambia, Tayib. Almuhim, aya inaendelea kuzungumzia vitu vingi sana. Aya ya 10 inasema huwa alladhi anzala minas samai ma'an lakum minhu sharabun wa minhu shajarun wa fihi tusimun. Allah ndio anakuteremshieni kutoka mbinguni maji kwa ajili yenu, katika hayo maji mnafanya kuwa vinywaji. Wa minhu shajarun, pia katika hayo maji mnayatumia kumwagilizia mimea. Na aya inaendelea inasema yumbitu lakum bihi zar'a waz-zaytuna wan-nakhila wal-a'nab min kulli thamarat. Allah anakuotesheni mazao, zaituni, mitende, zabibu na katika kila aina ya matunda. Inna fi dhalika la ayatan liqaumin yatafakkarun,
katika hilo kuna dalili ya wazi ya kumjua Mola wenu na uwezo wake kwa watu ambao wanatafakari. wasakhara lakumul layla wan nahara wash-shamsa wal qamara wan nujuma musakharatun bi amri inna fi dhalika laayatin liqaumin. Aya zinaendelea mpaka kufikia kusema wa huwa alladhi sakhara al-bahra litakulu minhu lahman tariya watastakhriju minhu hilyatan talbasunaha wa tara al-fulka mawakhira fihi walitabtaghu min fadlihi wal'allakum tashkurun. Katika hii Allah Subhanahu wa ta'ala amekusalitishieni bahari mkawa mnaweza kula katika bahari hiyo nyama lahman tariya. Nyama gani? Samaki. Muone aiywa watastakhriju minhu hilyatan talbasuna, kisha mnakuwa mna uwezo wa kutoa katika bahari mapambo vitu mbalimbali kama vile lulu, si ndivyo? Watu wanaingia wanazitoa baharini, wanazama ndani kule. Nani amewasakhirishia jambo viumbe? Nani? Allah Subhanahu wa ta'ala. Na mingineyo wakataja alfulka, majahazi na mingineyo pia mpaka kuendelea. Allah Subhanahu wa ta'ala akasema katika aya ya 18 wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha inna Allaha laghafurur rahim. Ikiwa mtaamua kuzihesabu neema za Allah, basi hamtaweza kuzimaliza idadi yake, hamtaweza kudhibiti idadi yake. Inna Allaha laghafurur rahim, hakika Allah ni msamehevu tena mwenye huruma. Baada ya kutaja neema mbalimbali ambazo tunazijua na tusizojua, na kwamba zote hizo zinatoka kwa nani? Kwa Allah. Sasa kitu gani kimebakia hapa ili muegemezee mzungu kwamba yeye kafanya mzungu? Kwa hiyo Muislamu ambaye imani yake imekamilika hawezi kuegemeza chochote kile kwa mwanadamu isipokuwa mimbabi al-khabar, mimbabi al-khabar, katika ile namna, katika ule mlango tu wa kutoa habari kwamba fulani ndio kafanya hivi, basi katika mimbabi al-khabar hiyo haina shida. Wazi? Au mtu kusema kwamba hii ni kalamu yangu, mimbabi ish al-khabar, katika lengo tu la kuhabarisha, hiyo haina tatizo. Lakini kusema hii ni gari yangu, kwamba fulani nikafanya hivi bana, kajitahidi sana, ili hiyo haina shida, mimbabi al-khabar. Hivi nikisema mimbabi al-khabar simenielewa vizuri, ni katika lengo tu la kumfahamisha mtu kwamba aliyehusika na jambo hili alikuwa ni fulani, katika mlango kwa lengo hilo tu basi, waso lingine, hiyo haina tatizo. Tuendelee na masala athania, ma'rifatu anna hadha jarin ala alsinatin kathira. Tumefahamu ya kwamba jambo hili la kuegemeza jambo kwa asiyekuwa Allah ni jambo ambalo linapita katika ndimi za watu wengi. Watu wengi wanayasema haya. Unaona hili, ndugu zangu katika imani, inatakiwa tujifunze kwamba kila kitu tukiegemeze kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa ta'ala. Na hapo ndio utapata ile ladha na raha ya kile kitu ambacho ima umekipata au umekikosa, kwa sababu umemwegemezea nani? Allah Subhanahu wa ta'ala. Kifanikiwa utasema alhamdulillah, Allah ameniwafikisha jambo fulani, nimefanikiwa, si ndivyo? Pamoja na kwamba juhudi yako imetumika katika hilo jambo mpaka umelipata, kuna msaada wa watu wengi umefanyika, lakini unayemtanguliza ni nani? Ni Allah Subhanahu wa ta'ala. Na hapo utawasahau viumbe
utawasahau viumbe na kutokuegemezea moja kwa moja yale mambo kwamba wao wameyafanya. Hivi ni nani katika kiumbe ambaye atakufanyia jambo zuri ukaanza kumshukuru Allah kabla hujamshukuru yeye alafu akaumia? Yupo huyo kweli? Kwa sababu yeye mwenyewe anajua kwamba hajafanya kwa ujanja wake, isipokuwa ni kwa uwezo wa nani? Allah subhanahu wa ta'ala, kwa msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana tukafundishwa kwamba miongoni mwa matamshi mazuri ambayo yanatakiwa tupende kuyasema pale tunapotaka kufanya mambo yetu na yakawa yana uzito, basi tuseme la haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Na hili ndilo ambalo linatamkwa pia pindi pale mtu anaposikia adhana akaambiwa hayya ala salah, anasemaje? La haula wala quwwata illa billah. Na mtu akiambiwa aseme hayya ala al-falah, anasema la haula wala quwwata illa billah. Hii ina maana gani? Kwamba huyu anakiri kwamba kile kitendo cha yeye kutoka pale alipo akaelekea kwenye swala si kwa ujanja wake wala si kwa uwezo wake, isipokuwa ni kwa msaada wa nani? Wa Allah subhanahu wa ta'ala. Bali huyu mtu katika hayo maneno anamuomba Allah amsaidie, kwa sababu tayari yeye ameshajionyesha kwamba hawezi, alishajionyesha kwamba hawezi. Kwa hiyo atakapojionyesha kwamba hawezi, atapata msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala katika lile jambo. Kwa hiyo kitu ambacho ukikitazama mtu anakiona na uwezo nacho, si ndivyo? Na uwezo nacho. Yaani mtu mathalan amekaa nje pale akasikia adhana, hivi kikawaida unaweza kusema kwamba anashinda kuja msikitini? Uweze kusema hivyo, si ndivyo? Lakini anaambiwa asemeje? La haula wala quwwata illa billah. Kwa maana ya kwamba katika utazamaji wa kumtazama yule mtu pale ana nguvu, kwa sababu ametoka sehemu ya mbali mpaka kufika pale, unaona kwamba hashindi kuja msikitini. Lakini katika kutazama utendaji wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba anamfanyia mwanadamu lolote wakati wowote bila ya kuwa na khiari huyu mwanadamu, hapo ndipo mwanadamu kumbe anatakiwa lazimike kusema nini? La haula wala quwwata. Hamjui kusikia mtu amepata mshtuko wa ghafla katika moyo wake, mauti ukamkuta hapo hapo, kuna jambo alikuwa anatakiwa alifanye akashinda kulifanya. Hamjui kusikia? Si hapo hayo? Lakini wakati huo huyu mtu alikuwa na nguvu, si ndivyo? Yaani ni ndani ya sekunde chache tu mambo yamebadilika. Yeye hakuwa na uwezo wa kufanyaje, wa kuzuia ile hali. Shangaa mtu ameshika moyo unadunda nini, maana nguvu zimemuishia, amelala chini hapo hapo, watu wanambeba, waanza kuhangaika. Hii ni kuonyesha kwamba huyu hana uwezo. Mwenye uwezo ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hatakiwi mtu kujiaminisha na kujiona kwamba yeye anaweza katika lolote lile. Yeye anatakiwa amwegemezee nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Bismillah, haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. Aseme hivyo basi. Akifanikiwa ni kwa msaada wa nani? Wa Allah subhanahu wa ta'ala. Asipofanikiwa ni kwa kadari ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kila kitu ni yeye.
Ndio maana Allah Subhanahu wa ta'ala akasema wama tashauna illa an yasha Allah rabbul alamin, nyie viumbe hamwezi kutaka jambo kulifanya lolote lile isipokuwa jambo hilo litafanyika pindi pale atakapotaka Allah lifanyike. Lolote halipo jambo ambalo mtu analifanya kwa ujaja wake, halipo hilo. Sawa na amejiandaa ni bouncer huko, ni mtu kajiandaa anaenda kwenye mapambano, au tumzungumzie wanafunzi, kwa sababu sisi wanafunzi kesho kuna mtihani, si ndivyo? Kesho kuna mtihani wa tauhid mathalan. Mwalimu amekuonesheni sehemu za kusoma na kwamba hapo ndipo maswali yatakapotoka, na pengine mwalimu anaandaa maswali kabisa, si ndivyo? Nake anaambia maswali haya zingatieni, yatakuja kwenye mtihani. Si mtu kashajua? Baada ya hapo anafanya nini? Anaanza kusoma. Tayeb, mtihani unafanyika, wanafunzi wanapewa matokeo, wote wanapata 100? Hawapati wote. Lakini ni kweli kila ambaye hajapata 100 hakusoma? Na je, ni kweli kila kosa ambalo mwanafunzi kakosea kwenye maswali alikuwa hajui jawabu lake? Ni kwamba hakujua huyo? La, si kweli, sio hivyo. Inawezekana kabisa huyo alisoma na jawabu lake alikuwa anajua, lakini alipoingia kwenye mtihani akafanyaje? Kasahau, au akachanganya, akachukua huku akaweka huku, yani jibu la huku akaweka wapi? Huku, na la huku akaweka huku, na akapitia mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, akaona sawa kabisa. Wapi? Hakuna kilichofanyika hapo. Mwisho wa siku anakuja kupewa mtihani, matarajio yake ni kwamba anapata ngapi? Zote, sivyo? Anakuja kupewa mtihani, anaona amewekewa 90. Si 90 vipi? Akitazama anakuta kosa, subhanallah, kumbe nijaza hivi. Anashangaa, anaumia sana, si ndivyo? Hivyo anayekadiria ni nani? Wewe huna ujanja. Kwa hiyo wewe unatakiwa umtegemee nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ndio mfanyaji wa kila kitu, muweza wa kila kitu. Kama una akili nyingi, basi hizo akili nyingi amekupa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pamoja na hizo akili nyingi, usifikirie kwamba zile akili zitafanya. Hapana, mpaka Allah atake zifanye ndio zitafanya. Allahu musta'an. Kwa hiyo katika mifano ya wazi ambayo inaeleweka sana katika historia, kumbukeni kile kisa cha Firaun. Firaun si mnamjua? Alipojua kwamba atakuja mtu katika Bani Israel atakayekuja kuangusha utawala wake, si ndio? Alipata habari hizo, akafanyaje huyo mtu? Akaanza kuua wale wakizaliwa na waua watoto wa kiume. Kuna wakati anawacha hai, kuna wakati anawaua, kwa kuwa anachukua tahadhari ya kwamba ili akizaliwa yule ambaye atakuja kumpindua ufalme wake, naye afanyaje? Awe amefanyaje? Ameuliwa. Lakini unaweza kushindana na Allah subhanahu wa ta'ala? Inawezekana kweli? Haiwezekani. Kilichokuja kutokea nini? Akazaliwa kipindi ambacho watu wanauliwa, ndicho kipindi hicho alichozaliwa huyo mtu ambaye atakaye kuja kufanyaje? Kupindua ufalme wake. Story ni ndefu, sasa kurefusha sababu muda umeisha. Kwa ufupi ni kwamba
alikuja kumlea mwenyewe adui wake, si ndivyo yeye mwenyewe kamlea adui wake. Alikuwa anajua kama anamlea adui yake? Alikuwa hajui kama wewe ni katika Bani Israeli? Alikuwa anajua, lakini ni kwa sababu Allah alolipanga lazima liwe, wala tahadhari yako haiwezi kubadilisha kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. La yughni hadharun an qadarin, tahadhari hainufaishi pale ambapo tayari kumeingia kadari ya nani. Hata ufanyeje, jambo litakuwa vile vile kama alivyopanga nani? Allah subhanahu. Kwa hiyo hakuna ujanja katika maisha, isipokuwa ujanja ni kumtegemea nani? Allah subhanahu. Basi atakayemtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, huyo ndio atakayefaulu katika maisha haya. Lakini atakayetegemea nafsi yake na uwezo wake na wale watu waliomzunguka, kwamba wana uwezo, wana mali au wana vyeo au wana elimu na nini, kwamba akaona wale ndio watamsaidia, basi huyu ameshafeli mwanzoni kabisa. Nasallallahu salamata wal afia. Jambo la tatu inasema, masala ya tatu, tasmiyatu hadha al-kalami inkaran lin-ni'ma, kuyaita haya maneno kwamba ni kupinga neema, yani kitendo cha mtu kuegemeza kitu kwa asiyekuwa nani? Allah, ni kupinga neema. Arabi'a, ijma'u ad-diddain fi al-qalb, ijtima'u ad-diddain fi al-qalb, kukusanyika vikinzanaji viwili katika moyo wa mtu mmoja. Ni vitu gani hivyo? Cha kwanza ni maarifatu neema, cha pili ni nini? Inkaruha. Yani kwanza wewe unakubali kwamba ile neema ya nani? Ya Allah. Kwa moyo wako unajua kwamba hii riziki hii inatoka kwa Allah hii, unajua hivyo. Lakini wakati huo huo unajua hilo, unapinga kama hii nimepambana mwenyewe bwana, hapa nimepambana mwenyewe. Yote hayo yanakusanyika kwenye moyo wako, jambo la ajabu sana. Nasallallahu salamata wal afia. Kwa kinachotakiwa kufanyika hapo ni kumwegemezea Allah peke yake zile neema zake. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Sallallahu sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Inshallah kesho tutaendelea na mlango unaofuatia. Jazakumullahu khair. Markaz Imam al-Muzani ni taasisi inayojishughulisha na shughuli mbalimbali ikiwemo kuelimisha jamii, kusimamia madrasa, kusomesha vijana katika level za tamhidi, yani asiyejua kusoma kabisa, ibtidai pamoja na mutawasita. Tunakuombeni mchango wenu kwa lengo la kuendeleza shughuli zetu za markaz kama vile chakula cha wanafunzi, upanuzi wa madrasa na kadhalika. Na kwa sasa tunahitaji kununua nyumba ili kupanua madrasa, na kiasi kinachohitajika ni shilingi milioni 60 za Kitanzania. Karibuni, changia kwa namba Airtel Money 0689546152, M-Pesa 0752809553. Pia changia kupitia Amana Bank kwa namba 00114086920001. Jina lisomeke Imam al-Muzani Foundation. Kwa maelezo zaidi wasiliana na Sheikh Abdurrauf Al-Munawi kwa namba 0628993212 au 0688745131. Karibuni tuifanyie ziara Markaz Imam al-Muzani. Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. حل المعازف والغنى الشيطاني، ورأيت منهم فاسقا يدعو إلى رقص على الأوتار والعيدان. Pata faida mbalimbali kutoka Markaz Imam al-Muzani na nje ya Markaz Imam al-Muzani.
kupitia chaneli yako pendwa ya Al-Muzan Online TV. Allah